wakati ngumu. Ah, yule anifanye kitu ni eh. Hebi anifanye kitu. Nisikilize basi nikwambie. Mimi najua la kufanya kitu. Hiyo hati ya nyumba utaona. Ah, wewe nakupa hati ya nyumba nakupa na mali yote. Kweli. Mimi nishakwambia. Sisi nikatoka kula afu nikaja huko na kukakuta ndo msiba. Mimi niko na papara pika watu 10 na nakuwa kama ni. Wewe unafanya nini? Eh? Oh no. Uko unafanya nini? Nikaa tu hapa nasubiri nyanya chungu. Hey. Ah, huyo boy yako kwa. Mko kwa boy yako. Ameenda hivi. Ah, twende. Twende. I'm going to go to the house. I don't know what to do. Be proper. Kuna semaji, kuna semaji, kuna semaji, kuna semaji. Merudi.